Mtukufu? Namlia. Uko poa? Niko poa sio wewe. Safi. Umekuja muda hapa? Ah, nimekusubiri sana. Ni muda, nimekuja muda. Nimegonga nikajua upo ndani, kumbe haupo. Ah, niliingia kati hivi kwenye mission fulani hivi nilikuwa na sangalize, unajua tena. Mazingira ya kindichi ndichi ukisema ukae sehemu moja utulie nini, maisha yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo nikaingia kati hivi kuskuti michongo ili mali michongo iweze kuenda, tuweze kuishi wauni. Pole sana kwa kusubiri kwanza. Si uko fresh? Niko poa sio. Good. Tuingie ndichi basi. Nimekumisi hatari. Hivi baby. Ama shetuishi paka lini? Kama hivyo unakuja mara moja naondoka au julikani nyumbani. Kwa nini sio nyumbani ukajitambulisha? Tukaishi kama wapenzi. Fresh wewe au siwazi mama mtu. Yaani mimi na wewe tena. Wewe tuingie ndichi. Kijitu, simama hapa. Wa kijitu vipi? Simama. Nini tena kijana? Wabalia. Tulivyokuwa navyo vyote mfukoni. Sina chochote kijana. Wa nitakupiga bisu wewe. Tulivyokuwa navyo vyote mfukoni. Kulango yenyewe shida kijana. Sina chochote unaponiona hapa kijana. Dunga. Dunga. Unanielewa? Sina kitu mimi. Mchaji wewe. Tuliza, tuliza. Kijana mwache aende. Mzee. Simbe. Shukrani sana kijana. Mungu akubariki. Bwana soko ile hiyo vitu kama hivi vinavyopitaga maskani unajua inabidi tuvimalize bwana. Mtu yeye anaonekana kachoka yule atakupa nini yeye mwenye maisha yake hawezi kuamudu rafiki yangu angalia na watu wa kuwasangalai unamsangalai nini yule kwa rafiki. Ana hela ana nini kwa alipo kachoka. Tuangalie watu wa maana wanaopita hapa ndo tuloke nao sio yule. Ngoja mimi kwanza niingie maskani hivi kuna vipengele fulani vingavitishia au nini? Au sio? Hizo. Baridi. Nisiko pengi. Nalaisi utatokea lakini, ya usiyo. Sasa mamtu, sume enjoy lakini. Yeah, I'm enjoy. Unyama, ya usiyo, unyade. Nakubali, basi mingu yonkuwache, mini ingie. Maskani hivi, we nenda home, au vipi? Ah, ya poa, bye. Nakupenda. Nakupenda pia. Izo. Aya kwa makini. Wewe. Nimetoka. Nimetoka hapo kwa rafiki yangu mara moja. Kwa rafiki yako nimekuona upo na kijana munimuni. Eh? Umesema unaenda tusheni, hapo ndo tusheni? Ah ah. Eh? Kwa sababu unataka kushindikana au si? Sijashindikana. Sasa kilichofanya utoke nyumbani ni nini? Eh? Na kuuliza unatembea na kijana muuni? Ndiyo baba natembea naye. Yaani ule kijana munimuni unatembea naye? Eh? Allah. Hata ni Maria. Mwenye bwana unatembea naye. Sio kutembea naye kiivo. Yaani kutembea naye kutoka nyuma na nyamala limanzese. Takutia bisura domo wewe. Mwenye neka tu.